Israel imeshambulia Gaza jana Jumatatu, huku mashuhuda wakiripoti milipuko kadhaa upande wa kusini mwa eneo hilo lililozingirwa, ingawa mapigano yanaripotiwa kupungua kwa kiasi fulani baada ya jeshi la Israel kutangaza usimamishaji wa shughuli za kijeshi kwa muda wa mchana ili kupisha uingizwaji wa misaada. Sylvia Muhuzi anasimulia kwa kina. Utulivu huo wa kiasi unashuhudiwa wakati waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akilivunja baraza lake la vita, hali inayoakisi migawanyiko ya kisiasa ya nchi hiyo. Msemaji wa ofisi ya waziri mkuu wa Israel David Mensa alisema kuvunjwa kwa baraza hilo la vita kunafuatia kujiuzulu kwa kiongozi wa siasa za wastani Benny Gantz, ambaye alihitaji kuundwa kwa baraza la mawaziri la vita ili kujiunga na serikali ya umoja. Mensa ameongeza kuwa majukumu ya baraza hilo yatachukuliwa na baraza lililokuwepo la ulinzi, ambalo limekamilisha maamuzi yaliyopendekezwa na baraza la vita. Vyombo vya habari vya Israel vimeripoti kuwa hatua hiyo imechukuliwa ili kukabiliana na shinikizo la wanasiasa wa siasa kali wanaotafuta ushawishi katika maamuzi. Tangazo la kusimamisha shughuli za kijeshi kwa muda, haswa majira ya mchana kila siku, kwa ajili ya kuruhusu usambazaji wa misaada kuzunguka njia ya kusini mwa Gaza, lilitolewa mwishoni mwa wiki na jeshi la Israel na limeonekana kuendelea kufanya kazi siku ya Jumatatu. Tangazo hilo pia liligongana na sikukuu ya Kiislamu ya Idi na kuleta utulivu wa kiasi katika baadhi ya maeneo ya Gaza. Hata hivyo, wizara ya afya ya Gaza inayoongozwa na Hamas imesema imerekodi vifo vya watu 10 ndani ya saa 24 zilizopita, ikiwa ni idadi ndogo ya kila siku tangu vita vilipoanza. Siku ya Jumatatu, mashuhuda walilieleza shirika la habari la AFP kwamba walisikia milipuko katikati na magharibi mwa mji wa kusini wa Rafa. Maafisa wa Palestina katika eneo hilo pia wameripoti ufyatuaji wa mizinga mapema siku ya Jumatatu, kabla ya kuanza kwa kipindi cha usimamishaji shughuli za kijeshi za kila siku kulikotangazwa na jeshi la Israeli. Na huko mjini Jerusalem, maelfu ya Waisraeli waliandamana jana Jumatatu dhidi ya serikali ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu kwa kushindwa kufikia makubaliano ya kuwakomboa mateka ambao bado wanashikiliwa na kundi la Hamas. Waandamanaji walikusanyika nje ya majengo ya bunge na karibu na makazi ya Netanyahu wakishinikiza uchaguzi wa mapema na kuachiliwa kwa mateka wote. We have to replace this evil. Tunapaswa kubadili serikali hii ovu. Huu ni wakati wetu. Mateka 120 bado wako Gaza. Lazima tubadilishe hii serikali. Hii ndiyo njia yetu pekee ya kuadhibu na kuirudisha Israeli, nchi ambayo tunaipenda sana. Inabidi tuendelee kupigana, tunapaswa kuendeleza maandamano hadi tuirejeshe Israel. Until we get Israel back. Hayo yanajiri mnamo wakati juhudi za upatanishi zinazofanywa na Marekani, Qatar na Misri kuelekea upatikanaji wa makubaliano ya kusitisha vita zikikwama kwa miezi kadhaa.